إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهر على دين كله ولو كره المشركون. أما بعد، معاشر المسلمين, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha tena kukutana katika Ijumaa hii kwa lengo la kuweza kutekeleza ibada katika ibada tukufu kila wiki ambayo ni ibada ya Ijumaa. Lakini Ijumaa huwa inatangulizwa na hotuba ambazo ndani yake ni watu kujifunza dini yao na wajue kile walichokishikilia kikoje. Bado tuko na kundi hili la Rafidha, la Shia. Katika wiki iliyopita tulizungumzia Shia na Ahlul Bait, Shia na Mtume alayhi salatu wasalam na wake zake, na tumeona namna gani walivyokuwa na utovu wa adabu mbele ya familia ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa leo tuje katika Shia na adhana, muone hali ilivyo. Na hii kama alivyosema muallif wa kitabu kwamba arafna fi al-fasl al-awwal fi hadha al-kitab dawr al-yahudi, meshajua nafasi ya Mayahudi au nafasi ya Myahudi Abdullah bin Saba fi sunni at-tashayyu wa fi hadhihi haqiqa, kuhusu kutengeneza ili kundi. Na hii ndio hakika yataghafalu ala Shia, yataghafalu anha Shia jami'an min awamihim wa khawasihim. Hii ndio hakika Shia walioweza kuliandaa hili kundi la Mayahudi, ambao mashia wengi wanaathirika na hilo, sio wanachuoni wala watu wa kawaida. Shia sema laqad fakartu kathira fi hadha almawdu', nimefikiria mara nyingi katika maudhui hii. Wala mada sanawati tuwali, muda mrefu uliopita, wakatashaftu kama tashafa ghairi anna hunaka rijala lahum dawrun khatir fi idkhali aqaid batila wa afkari fasida ila tashayyu. Kisha nikagundua kama walivyogundua wengine katika watu kwamba kuna watu maalum walioweza kucheza mchezo huu fi idkhali aqaid batila, kuingiza itikadi mbovu na fikra mbovu kuja katika tashayyu. Inni mukufi hadhihi almudda tawil, mimi nimekaa katika muda huu mrefu wapi? Fi hauz an-Najaf al-ilmi, nikiwa hauz ni chuo kikuu katika vyuo vyao vikuu vya Irani vya kielimu, allati hiya umul hauzat wa itulai ala ummahati masadir, na pia nikatokezea katika masadir, katika machumbuko, katika vitabu vikubwa vya Kishia. Jalali aqifu ala haqaiqi hatira, ukanifanya mimi nikasimama juu ya hakika ya mambo ya hatari, yajahaluha au yatajahaluha alkathirun, wengi hawajui, au inawezekana mtu akawa akataka kuto kujua. Sasa watu wengi hawafahamu hakika ya hili kundi na yale yaliyokuwepo. Na hapa hasa hakika Shia na Ahlul Bait, na Shia vile vile na itikadi hizi zilizowekwa. Sasa leo tuko adhana. Katika adhana, bila shaka Waislamu, adhana ni jambo la ibada ambao ni tangazo maalum ambao Mtume alayhi salatu wasalam na riwaya nyingi zimekuja namna gani kaifia adhana, na hii ndio inaadhiniwa na Waislamu wote duniani. Ni ibada ambayo imekuja tawatur, imekuja mutawatir, tawatur al-umma anil umma, sio mtu mmoja bali ni umma wote mzima. Kila karne na baada ya karne nyingine wamepokezana ibada hii na kaifia adhana namna gani iliyofundishwa katika wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam. Lakini kwa Shia hali sio hivi. Adhana yao utaona namna gani kwao hali inakuwa haikukaa hivi. Kwa hiyo katika kitabu man la yahdhuru faqih,
kitabu hiki cha Ibn Babawayh al-Qummi ambaye muallifu ni Sheikh Shia Babawayh al-Qummi, sifatul adhan, akataja sifa ya adhan kuonyesha kwamba adhana nao mwanzo mashia walikuwa mwanzo adhana yao ni hiyo ilivyokuwepo, lakini kwa sababu dini ya Shia ni dini inayokubali kubadilika na kugeuka vile vile. Ibn Babawayh pia anakataa adhana hii ambayo hivi sasa katika misikiti yote ya Shia ndio adhana wanaoadhibu. Babawayh katika wanachuoni wao kubwa anasema inda Shia al-awail, katika Shia wa mwanzo shahada adhana ilikuwa ni hii ambayo watu wanaadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, mpaka mwisho adhana ambayo mnayosikia ambao ndani yake hakuna maneno yaliyoingizwa. Hii ndio adhana ya mwanzo iliyokuwa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Duna shahadat li Ali bil wilaya, katika adhana Babawayh mshia wanasema kulikuwa hakuna adhana kuingiza Ali bil wilaya. Hadha huwa al-adhan sahih, hii ndio adhana sahihi, la yuzadu fiha wala yunqas, haizidishi wala hakuna kupunguza minhu. Wal mufawwidh la'anahumullah, walioleta adhana hao ni mufawwidh tena kawalani Allah walaani, fakad wadau akhbaran wazadu fil adhan, wameweka habari na wakazidisha katika adhana Muhammad wa ali Muhammad khairul bariya, wakazidisha katika neno hili. Kisha marratain mashia hawa wanasema wanazidisha maneno hayo mara mbili. Wa fi baadhi riwayat, zimekuja katika baadhi ya riwaya baada ashhadu an la ilaha illa Allah na baada ya kusema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kisha anasemaje ashhadu anna aliya waliyullah. Katika baadhi ya riwaya Ibn Babawayh wanasema hivi marratain, mara mbili, wanasema ashhadu anna aliya waliyullah, ashhadu anna aliya waliyullah marratain. Wa minhum man rawa baada dhalik, wapo wengine pia waliopokea baada ya hapo wanasema ashhadu anna aliyan amirul mu'minina haqqan, wapo wanasema ashhadu anna aliyan amirul mu'minina hujjatullah. Riwaya hizi zote marata wanasema mara mbili, ila yaqul, mpaka akasema walakinna laysa dhalika fi asli al-adhan, maneno haya yaliyozidishwa hayana kabisa katika asili ya adhana. Wa inma dhakartu dhalika, nimeyataja haya liyarifa bihadhihi ziyada au liyuraf, ili julikane ziada hii almuttahamuhu bitafwid, ambayo tayari wenye kutuhumiwa ambao ni kundi la tafwid ndio lioleta ziada hii. Almudallisuna anfusuhum, wenye kuleta tadlisi na kutatiza watu katika nafsi zao, fi jumlatina, katika jumla yetu sisi, ikawa kwamba eti kuna hali hiyo. Haya maneno yote hivi sasa hakuna msikiti wowote hasa biilmi, msikiti wowote wa Shia wana adhana kama ilivyokuwa ya mwanzo. Adhana ni hii. Sasa sikiliza, man alladhi ikhtara shahadatu thalitha, sasa aliyoanzisha shahada hii ya tatu ni nani? Ni nani aliyoanzisha shahada ya tatu wa adhafaha ila al-adhana, ikaongezewa katika adhana? Ni nani? Inda Shia ar-Rafidha al-Mufawwidh. Wa haulai walioongeza adhana hii ni Shia ar-Rafidha, ni Rafidha al-Mufawwidh. Haulai al-Mufawwidh la'anahumullah, waliozidisha hii adhana ni Mufawwidh, Allah awalaani, kama alivyonukuu Ibn Babawayh al-Qummi. Kisha ma qala al-Imam ar-Ridha, kama alivyosema Imam ar-Ridha ni katika imamu wao 12. Hadha kitabu, kuna kitabu kinaitwa Uyunu Akhbaru ar-Ridha, kitabu hicho. Wa-Ridha ahad a'imma alladhina ya'taqidu Shia bi'ismatihi, na huyo Ridha ni mmoja katika maimamu 12 ambao mashia wanaitakidi kuwa ni maasum maimamu hao. Imekuja riwaya an Abi Hashim al-Ja'fari قال سألت أبا الحسن الرضا عليه الصلاة والسلام عن غلاة المفوضة، عن غلاة والمفوضة، ilimuuliza huyu nani Ar-Ridha kuhusu ghulati walioshuka mipaka na hao mufawidha na makundi haya. Faqal, akasema Al-Hasan Ar-Ridha, al-ghulatul kuffaru, ghulati hao ni makafiri, na al-mufawidha na hao mufawidhatu
mushrikun, ni washirikina. Kisha akasema Ridha, waman jalasahum, atakayekaa na ghulat au na hao mufawidha walioingiza hii adhana nyingine, waman jalasahum, atakayekaa nao, au khalatahum, au akachanganyikana nao, au akalahum, au akala nao, au sharabahum, au akanywa nao, au wasalahum, au akaendelea mawasiliano kuungana, au zawajahum, au akawaozesha, au tazawaja minhum, au akaoa kwao, au amanahu, au akawapa amani, au itamana, au itamanahum ala amana, au akamwamini juu ya amana jambo maalum, au saddaka hadithahum, au akasadikisha mazungumzo yao, au aanahum bishatr kalima, au akamsaidia tu kwa nusu mstari, neno moja nusu mstari, kharaja min wilayati llahi azza, huwa anatoka katika wilaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa wilayati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na anatoka katika wilaya ya mtume, wa wilayati wa wilayatna ahli albayt, na anatoka katika wilaya ahli albayt, sisi hatumtambui shughuli. Na hawa ndio walioingiza hii ziada ya adhana hii. Idhan mufawwidhu mushrikun, walioleta ziada ya adhana kwa mujibu wa Mashia ni washirikina. Waman yusaddiqu hadithahu, na atakayesadikisha mazungumzo ya walioleta ziada hizi kwa mujibu wa Mashia wao, wanasema wakalamahu, au maneno yao, faqad kharaja min alwilaya. Al-mufawwidhu mushrikuna la'anahu Allah, hao mufawwidhu ambao washirikina Allah walaani, hum alladhina zadu shahadata li Ali, ndio waliozidisha shahada kwa Ali. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Aliya waliyullah, au ashhadu anna amira al-mu'minin hujjatullah, ashhadu anna amira wanafanya au hujjatullah. Hao ndio waliozidisha shahada hii ya tatu, biwilayat bil adhan, wakamleta Ali kwamba yeye ndio wilaya katika adhan, wakamleta adhana ya shahada ya tatu kaileta hapo. Yani maana yake masalu shahada thalith, chimbuko. Kila moja katika Uislamu wanakubaliana kwamba chimbuko la sharia linatoka kwa Allah, au katika hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam, au katika ijma au qiyas sahih. Machimbuko ya sharia ni mawili, kitabullah wa sunnatul rasul. Ndani hapo ndio kunapatikana ijma, kunapatikana qiyas. Sasa ila wao chimbuko la adhana hii ya tatu, humul mushrikuna, ndio shirikina ndio walioleta. Ashiyatu atau shahada thalitha, ashiyatu atau shahada thalitha, Mashia wameleta shahada ya tatu, laisa min indi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shahada hii ya tatu haitoki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, haitoki kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wala min inda aima, wala haitoki kwa maimamu wao, bali inma ahadhuha min almushrikin. Hakika shahada hii ya tatu wameipata kwa washirikina. Na hapo utakuwa unajua dini ya Shia, hadha dini shaitani. Utajua dini ya Shia, dini ya shaitani asasahu zindikul akbar, zindikul akbar, aliyoiasisi zindiki mkubwa Ibn Saba, watanawaba al-kufaru wal mushrikun, na wakapayana zamu washirikina na makafiri kwa ujumla, wazanadiqatu na mazanadiqa, ala tazwiri dini Shia, juu ya kuweza za tazwiri katika dini ya Shia kwa ujumla, wakaiharibu dini ya Shia. Bali sio hilo tu, taharibihi wa taharifihi, waliweza kuibadilisha na kuiharibu, taharibu kwa kuiharibu na kuibadilisha akthar fa akthar, zaidi kila siku ikawa inabadilishwa. Ashiyatu lam yatruku shay'an illa abathu bi, Mashia hawajaacha jambo lolote katika dini ya Kiislamu, katika misingi ya dini, katika mafundisho sahihi, katika itikadi sahihi, hawajaacha jambo lolote isipokuwa illa abathu, isipokuwa waliweza kuleta mchezo wao na kubadilisha. Al-Qur'an ittahamuhu bitahrif, Qur'ani walituhumu kwamba imebadilishwa. Kwa Qur'ani tunaisoma hii yenyewe, na kwa kuna misahafu ambayo tunaweza kuitaja kwao katika misahafu ambayo tayari msahafu huu si sahihi.
Qur'ani iliyoandikwa na kina Uthman ambaye ni makafiri, iliyoandikwa na kina Abu Bakar radhiallahu anhu, sio yenyewe. Wenyewe kuna Mushaf Fatima ambao uko na baadhi ya majina ya Qur'ani yao. Kwa hiyo hawakuacha jambo lolote katika misingi ya dini isipokuwa walichezea Qur'ani, walituhumu kwamba Qur'ani si yenyewe, bali shekhe wao wakatoka kitabu kuthibitisha kwamba Qur'ani hii si yenyewe. Qur'ani illa ittahamu bitahrif. والرسول صلى الله عليه وسلم طعنوا في شرفه وعرضه. hata kwa mtume alayhi salatu wasalam walimtusi katika utukufu wake na heshima yake, na katika watu nyumbani kwake wote, kina Aisha malaya na uzinifu na wengineo katika watu wa mtume alayhi salatu wasalam. Hakuacha jambo lolote illa abatubi. Kisha wa sunnatun nabawiyya, hakuacha pia jambo lolote katika hadithi za mtume alayhi salatu wasalam, zote tarakuha, waliziacha. Kwamba hii sahihi kama tulivyosoma katika hotuba zilizopita, hakuna hadithi za mtume zote walizikataa asilimia kubwa. Wa alafu kutuban, wakatunga vitabu tat'an fil islami, ambavyo vina utusi Uislamu na kwa ujumla kubali. Hata katika hadithi ya mtume hakubaliani nazo. Na wapo na kitabu kinaitwa Usulul Kafi, ndio kitabu mama, ndio kitabu ambacho kuna riwaya sahihi, ukiangalia uongo mtupu ambao ndani ya kitabu ambacho kinaitwa Usulul Kafi. Lakini pia as-sahaba tukafaruhu, hapachi jambo lolote katika msingi ya dini, katika mambo ya itikadi. Maswahaba wote kafaruhu, waliokufurisha. Hata maswahaba hakuna aliyosalimika, watu wote walikuwa ahlu ridda, ni watu waliortari baada ya kufa mtume, isipokuwa maswahaba watatu, au katika riwaya zao isipokuwa watatu basi. Kwa hiyo wote walikuwa murtadi. Hata al-adhana, hata paka adhana pia harafuhu wazadu fi, hata adhana pia walibadilisha na wakazidisha pia ma laysa minhum, jambo ambalo halikuwepo. Wa hadha sabai ta'athar, na wa hadha sabai, wa haulai sabai, hawa sabai waliomfuata Abdullah bin Saba wameathirika ta'athuru bi shahadati thalitha, wameathirika na shahada hii ya tatu kuliko ambayo imevuliwa na imeletwa na washirikina. Kuathirika kwao na mambo ya uzushi ni zaidi min ta'athuru bil adhana sahiha, kuliko kuathirika na adhana sahihi ambayo imekuja al-manqul bitawatur, iliyokuja iliyoletwa kwa tawatur zilizokuja nyingi. Wala yujad fi dini Shia, haipatikani katika dini ya Shia ayu riwaya yoyote, mapokezi yoyote katika dini ya Shia. Hakuna mapokezi yoyote yaliyopokelewa taful katika kitabu chochote cha Shia kinachosema innal adhana yahtawi ala shahadati Ali. Adhana moja katika maneno yanayokusanywa na adhana ni shahadatu bil wilaya, shahadatu Ali bil wilaya. La yujad, hakuna hilo. Mtu asema katika adhana, asema ashhadu anna aliya waliyullah. Hakuna riwaya yoyote ya mapokezi katika kitabu chochote cha Shia riwaya inayosema kwamba moja katika mambo ya adhana muadhini aseme ashhadu anna aliya waliyullah, wa hadha huwa al-haqiqa. Na hiyo ndio hakika ya jambo ambayo ihtarafu biha al-Muammam Ahmad as-Suleiman. Hata msio hivi sasa anaitwa Muammam, mazungumzo yake maalum tusikilizisha utamsikia pia anakiri hilo. Anasema katika riwaya zetu la yujadu indana ahlu Shia, hakuna watu sisi mashia kwa ujumla. Katika wanachuoni wao hivi sasa ama al-Muammam Ahmad Suleiman anasema hakuna katika sisi katika mashia riwaya iliyokuja kwamba la yujadu indana ahlu Shia anna aliya alayhi salatu wasalam kana yudhkaru fi adhan fi zamani nabii, kwamba Ali alikuwa anatajwa katika adhana katika wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anasemaje muadhini aseme ashhadu anna aliya waliyullah? Imekuja riwaya mbalimbali katika hii, hakuna hivyo, haijakuja katika riwaya. Kama hakuna hadha ziada min ikhtirai mufawwid mushriki, kama tulivyosema ziada hii imezinduliwa na moja katika mufawwidh ambao ni washirikina, laanahumullah, washirikina laanahumullah. Kwa ukisoma katika kitabu mawsu'atu fiqh al-islam shahr al-bayt zamu shahadati thalitha, ambao ameweka nini shahada thalitha, shahada ya tatu. Kwa hali hiyo utaona Shia hakuna jambo lolote ambalo linawahusiana na Uislamu
illa abatu bi. Wamechezea kila jambo, wamechezea Uislamu ili mradi kuuvunja na kuachanisha Uislamu na dini yao sahihi. Qur'ani umetuhumu kama sio yenyewe, sunna za Mtume alayhi salatu wasalam, hadithi nyingi kwao si sahihi. Hadithi ambayo utakipata zile ambayo utachukua kwa ahlul bait kwa imamu 12. Ukija kwa maswahaba watu wamekufurisha. Ukija kwenye adhana ndio adhana tayari sio yenyewe. Ukija katika ndoa kuna ndoa ya muta, kila nukta. Ukija katika shahada tu Allah katika nguzo ya Kiislamu, wao katika nguzo ya Kiislamu hakuna ashhadu an la ilaha illa Allah wala hakuna ashhadu anna Muhammad, hakuna katika nguzo ya Kiislamu nguzo hakuna. Bali nguzo za Kiislamu ni 5, lakini ukitoa hii shahada tu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, zilizobaki zile swala, zaka, saumu sawa, lakini nguzo sahihi kwao alwilaya. Wao wana nguzo 5 za Kiislamu kwa mujibu wao. Moja katika nguzo 5 hizi nguzo za Kiislamu unazozijua, toa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur rasulullah, zilizobaki hizo ndio za Shia. Alafu ongeza ili iwe ya 5, kwa sababu itakuwa zimebaki ngapi? 4. Ili iwe ya 5 ongeza alwilaya. Alwilaya ni moja katika nguzo. Wilaya ndio hii tunazungumzia. Paka ndani ya wilaya wakazidisha paka ndani ya adhana. Kwa hiyo kila jambo wameweza kuchezea Uislamu kwa ujumla, na watu wakaendelea kujiunga na hili kundi. Aqulu qawli hadha wa billah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، Shia kwa ujumla tuko katika neno adhana. Ala kulli hali, kila jambo ambalo wameharibu Uislamu kwa ujumla, hakuna nukta katika dini iliyobaki kwao isipokuwa wamechezea. Na hapo ndo utaona muallif wa kitabu anasema, nilifikiria mara nyingi haya mambo yaliyosababisha hili kundi mpaka likawa katika hali hii. Nikagundua hakika Mayahudi ndio walioweza kuchezea dini hii, ambayo ni dini ambayo sio tofauti kabisa na dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika vitabu vya Shia kila kitu wameharibu. Katika vitabu vya Shia kuna kitabu kinaitwa huwa ahad kutub al-kafi alladhi huwa min ta'alif al-Kulaini. Katika vitabu vya Shia kunaitwa usul al-kafi ambayo kimetungwa al-Kulaini au mazid alayhi fi ma'bad, imezidishwa. Kitabu hiki kala Sheikh Thiqa anasema kitabu hiki ndani yake ambayo ndio kilichotungwa kwa sababu kuna ndani yake kuna rawdat. Kala Sheikh Thiqa as-Sayyid Hussein ibn Said al-Haidari anasema al-amil aliyokufa mwaka 1760 Hijria. Anasema inna kitaba al-Kafi, kitabu hiki sasa, kitabu Kafi, kitabu chao 50 kitaban bil asanid allati fiha likulli hadith muttasil bil a'imma alayhi salatu wasalam. Kwamba kitabu hiki cha usul al-Kafi, maana kitabu cha Kafi kina 50, ndani yake kuna vitabu 50. Vitabu 50 bil asanid, vimekuja kwa sanad allati fiha likulli hadith, kila hadithi muttasil imeungana mpaka kwa aima. Sisi katika ahli sunna wal jamaa lazima isnadi min ad-din, al-isnad min ad-din. Sanad manake ni yule mrorongo wa upokeaji fulani fulani fulani, waangalie kweli au hapana. Wao wanasema hivyo. Rawdatu al-Jinan, hayo utapata katika kitabu kinaitwa Rawdatu al-Jinan. Bainama yakulu Sayyid Abu Jafar at-Tusi, anasema Abu Jafar at-Tusi al-mutawaffa aliyokufa mwaka 406, anasema inna kitab al-Kafi, haka kitabu hiki cha Kafi mushtamilu ala 30 kitaban, kimekusanya vitabu 30. Huyu wa mwaka 1000 na anasema kuna vitabu 50. Huyu wa karne ya 4 anasema usul Kafi ina vitabu 30. Haya,
Yatabayyana lana min al-aqwal al-mutaqaddima, kinachotudhihirikia sisi katika maneno yaliyotangulia, anna mazida ala al-kafi ma baina al-qarn al-khamis, kilichozidishwa kwa kati kuanzia karne ya 5 mpaka karne ya 11, 20 kitabu, kumezidishwa vitabu 20 kutoka vitabu 30 mpaka karne ya 20 mpaka karne ya 11 kuna vitabu zaidi ya 20 vimezidishwa. Wa kullu kitab yadhumu al-kathir min al-abwab, kila kitabu kimebeba milango mingi. Ay anna nisbata ma yazidu fi kitab al-kafi ila hadhihi al-mudda yablu, kilichozidishwa sasa inafikia 40%. Hada bitabdil riwayat, achilia mbali kubadilisha baadhi ya mapokezi, wa taghyiru alfadhuha, kubadilisha baadhi ya matamshi, wa hadfu faqarat, kuondosha baadhi ya fakra, wa idhafa ukhra, na kuzidisha kingine. Faman alladhi zada fil kafi, ni nani aliozidisha katika kitabu cha kafi? Na wao mashia, hiki ndio kitabu aswa, ndio kitabu sahihi ambacho kuliko vitabu vingine vyote. Kama sisi tunavyosema Sahih Bukhari, na kwao ndio hivi. Sasa ni nani ndani yake kuna kuzidisha, kuna kuongeza, kuna kadha? Nani alladhi zada fil kafi 20 kitaban, kuna vitabu 20 vimezidi. Ayumkinu ayakuna insanan nasiha, yasekana aliozidisha vitabu 20 au ni mtu safi, mwanadamu ambaye mtawadilifu, ambaye tayari riwaya zake zikapokelewa. Wa hal huwa shakhsun wahid am ashkhas, yani mtu mmoja ndio mtu aliozidisha, am ashkhasun kathirun, au ni watu wengi? Tatabau fina hadhihi alqurun ala ziyada, ukifuata karne hizi zote juu ya kuzidisha, wataghairi, watabdil, kubadilisha, watabdil, wala abath bila kuchezea, kama tulivyosema katika mambo ya adhan. Nasal, tunauliza, ama zana al-kafi, bado nyinyi mnasema mpaka hivi sasa kutoka vitabu 30 mpaka 50 bado mtaendelea kusema kitabu cha al-kafi muwaffaqan min qibal al-ma'sum, kama ni kitabu ambacho kitabu sahihi, kitabu sawa ambacho kimetoka kwa maasum aliyolindwa na madhambi, alladhi la yukhri wala yaghlib, ambaye hakosei. Mtaendelea kusema hivyo. Maswali tunauliza, wala naakhudh kitaban ukhra, hiki ni kitabu kimoja katika vitabu vile sahihi, kitabu sulika. Tutakuja kuona katika vitabu vinavyokuja ili tuone katika haya wanaosema je, ni sawa au si sahihi. Kwa maana hii, kama kuna uwezekano kuzidisha kwa hali hiyo, mwisho kukai kuna taghairi, kuna tabdili, kuna tahrif, kuna tadlis, nyingi zikafanyika kuhusu kubadilisha, mpaka hata katika adhana ikatolewa kutoka katika ashhadu an la ilaha illa Allah wakazidisha shahada ya 3. Kisha shahada thalitha pia ayazida almuadhdhin, shahada ya 3 ni kudhilisha muadhini au mwenye kukimwa ibaratan ashhadu anna aliyan amirul mu'minin, anazidisha hiyo ashhadu anna aliya amirul mu'minin haqqan, au katika riwaya ashhadu anna aliya amirul mu'minin hujjatullah. Katika misikiti yote ya Shia duniani haya adhana yao iko hivi. Kisha au anna aliya waliyullah, au kama ashhadu anna aliya waliyullah marratayn, baada shahadatayn, baada zile shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wadhahir adam al-khilaf fi kauniha, lakini bado wanachoona wa Kishia alikuwa anasema dhahiri ilivyo, hakuna khilafu kuwa fi kauniha juz'an min al-adhan wal iqama, kuwa eti ni sehemu katika adhana na ikama, maneno haya ziada hakuna. Bal al-ijma' alayhi, bal ijma' ya wanachuoni wote wa Kishia al-khulu riwayat al-mutaqaddima al-warida fi bayani kusulihima an dhalik, katika riwaya zilizokuja, bali mashia wote ajma'u ala khulu riwayat Shia wa kutubihim min dhikri Ali fil adhan, hakuna haja ya kumtaja Ali katika adhana. Yaquluna, wanasema wa amma ma ruya bi shahadati Sheikh al-Allama ash-Shahid, ambaye huyu anaitwa al-Wasadir al-Kulli, min shawadhi al-akhbari min idhafati, katika kuongeza katika mwanachuoni ile amma maruya iliyopokelewa kwa shahidi. Imepokelewaje? Min shawadhi al-akhbari,
min idhafati qawli, kuongeza neno anna ali waliyullah wa ali Muhammad khairul bariya wa ala Muhammad khairul bariya fil adhan wal iqama fala yu'awwal alayhi. Hii haiwezi kutegemewa hii. Ma annahu law kanat juz'an min al-adhan wal iqama, ingelikuwa ina sehemu katika adhana na iqama, la nuqila dhalika bitawatur, ingechukuliwa kwa tawatur, wala yakhfa ala ahadi, maana ingechukuliwa kuanzia kwa mtume na maswahaba na tabi'in na tabi'in mpaka mwisho, ingelikuwa ipo hiyo. Sheikh Kishia huyu pia anakataa hiyo. Thumma naqalu kalama Sheikh Tusi, kisha nukuu maneno ya Tusi wanachoni wao, bali Sheikh Taifa inda Shia yaqul Tusi anasema wa amma ma ruya fi shawadi al-akhbar min qawli ashhadu anna aliya waliyullah wa ali Muhammad khairul bariya famimma la yu'malu alayhi. Hii haiwezi kufanyiwa kazi. Man ata biha biqasdi annaha juz'an, anaileta katika adhana akasema ni sehemu ila adhana katika adhana, anasemaje shehe wao? Kana dhalika bid'atun batilan wa tashri'an muharram, itakuwa ameleta bid'a mbovu batil na ni sheria iliyoharamishwa. Sasa tuwauliza mashehe wa Kishia wote duniani, adhana yao misikiti yote ni hii, mashehe wenu wanakataa, wanasema ni bid'a batilan na pia ni tashrii muharrama, ni jambo la haram. Mmepatia wapi na mpaka mnaendelea kwa adhini leo adhana yenu ni hadi hii? Hawa ni mashehe Shia wanasema hii hakuna. Kisha amma Sheikh Shia wa alimuhum ash-shahid thani fayaqulu, anasema Sheikh Shia amma idafatu anna aliya waliyullah wa ali Muhammad khairul bariya wa nahwa dhalika fa bid'a. Hii lote ni bid'a. Wa akhbaruha mawdhu'a, na habari iliyokuja makdhuba, hadithi zote riwaya zilizokuja za uongo. Wa inkanu khairul bariya, japokuwa kwa Ali tunaitakidi ni katika viumbe bora, laysa al-kalam fihi bal fi idkhali fi fasl al-adhana al-mutalaqqa min al-wahyi al-ilahi. Hapa kama sio kwamba tukataa Ali ni bora, kuingiza haya maneno katika adhana ndio kusema hii si sahihi. Walaisa kullu kalimatin, anaendelea kusema sio kila neno haqqin na kweli yasughu idkhaluha fil ibadat, yafaa kuingiza katika ibada. Hata kama neno ni sahihi lakini huwezi kuingiza katika ibada al-mu'adhafa shar'an. Sasa kama hii hali ndio hivyo, ni nani aliyoileta adhana hii ya tatu? Kama ni alladhi adkhalaha fi dini Shia, nani aliyoingiza hii adhana ya tatu katika dini ya Shia? Kwa mata iliingizwa lini? Wa kayf, na kuanzia lini? Kwa kaitia ipi? Kitabu kuja katika kitabu Tatawur fi mabadi litashayyu cha Daktari Husseini Tabai yakul, anasema wakalna fima mara, tumetaja katika iliyopita, anna jamrata almufawwidha alhafidha almutawasila fi nashr aqaidihi lam yakun aqima tamaman. Tumeshakutajia kitabu chao hiki katika kitabu cha Shia, pia tumeshataja hakika kazi watu wengi katika mufawwidha ambao walifanya kazi kueleza itikadi zao hazijazaa tasa, bali zilizaa faida tamaman. Fakat taghalat babu afkarihi wa bid'ihi wa takhadha laha makana fi nidham madhhab Shii, bali zilizaa natija nzuri ya kuweza kuweka itikadi katika madhhabu ya Shia. Kisha kamidhalu ala dhalika idhafatu shahada, mfano katika hilo kuongeza shahadatu ya tatu ila al-adhan, shahada ya tatu katika adhan, wa hiya allati yusarrihu Sheikh As-Saduq ibn Babawayh al-Kummi, ambaye Sheikh ibn Babawayh al-Kummi anaweka wazi bi annaha min bid'ihi wa shi'arati, katika bid'a za mufawwidha na katika shi'arati zao, walati asbahat shi'aran wa taqlid ashia. Hivi sasa imekuwa mashia ndio wanaofuata hili, biragami min itirafi au adami muwafaqati al-kathir min fuqaha Shia,
Daktari Tabai anasema yaqul katika hamish anasema hivi katika hamish ya kitabu anasema yabdu anna idafata shahadati athalitha yabdu anna idafata inadhihiri hakika kuongezwa shahada ya tatu lam takun madhkura fi adhan hili jambo halikuwa mwanzo ni ambalo lenye kutajwa katika adhan kabla ayamuru biha ashaha Ismail kabla hajaamrisha ashaha Ismail as-Safawi huyo aliamrisha kuanzia mwaka gani mwaka sawa na mwaka 907 Hijria inaanzishwa mwaka 907 Hijria kisha famadha fala shaha Ismail Ismail alifanya nini aba as-Safawi na kuna kundi la kisha linaitwa as-Safawiyya huyu faradha shahadatu thalitha alifaradhisha shahada hii ya tatu bilquwa wasayf wan-nar kwa nguvu lazima shahada ya tatu ipatikane kwa nguvu kwa moto kwa upanga ambaye misikiti yote ambaye yaadhibi shahada hii ya tatu watu wanaadhibiwa واليوم هذه البدع صار دينا عند الشيعة leo sasa bid'a hii iliyowekwa mwaka 907 Hijria imekuwa ndio dini ya Shia Ar-Rafidh wala yakhlu minha masjid min masajid Shia hakuna msikiti wote duniani katika misikiti ya Shia isipokuwa adhana yao hii wa hadha yuthbatu anna din Shia وهذا يثبت na hili linathibitisha akadini ya Shia din mutatawir ni dini yenye kukua qabil litatwir inakubali kukua wa ta'dil inakubali kubadilisha wa tahrif inakubali kugeuza wa tazwir kwa dini ya Shia ni dini tatawir inakuwa kuna hili kaya hapa hili hapana yazidishwe mingine yapunguzwe dini ya Shia iko hivi kwa sababu adhana haikuwa hivyo lakini leo dunia nzima kwamba shahada ni hiyo kam min tahrif wa takhrib wa tadlis wa talbis mara ngapi ambazo mambo yaliyobadilishwa mambo yaliyogeuzwa mambo yaliyoharibiwa mambo yaliyofanywa tadlis na ngapi mawjudi dini Shia aidha yaqul kisha anasema Hussein al-Amin inna ad-dawlata as-Safawiyya dola hii ya Shia ambayo inaitwa dola Safawiyya inna dawlata Safawiyya lamma qama ala yadi Shah Ismail iliposimama dola hii ikiongozwa na Shah Ismail an adhafa ila al-adhan wakaingiza au kaongeza katika adhana wa ashhadu anna aliya waliyullah kaongeza hiyo wakadhalika daktari Shia pia daktari wa Shia vile vile naye pia anashuhudia hivi kwamba hili liongezwa ashhadu anna aliya waliyullah ashhadu anna amira almu'minina hujjatullah ikaongezwa hiyo dola Safawiyya ndio iliongeza maneno haya mungu andahala Shah Ismail as-Safawi shaba Iran ikawa watu wa Irani bihaddi sayf aliingiza kwamba lazima misikiti yote yaadhiniwe hivyo kwa upanga وذلك في أواخر القرن العاشر الهجري بقرن 10 هجرية maneno haya yanazidishwa وبذلك أعطى بودا جديدا للمذهب الشيعي وكان sasa Shia sasa wamegeuka na wameleta jambo jipya kwamba katika adhana zao katika misikiti yao duniani lazima katika adhana usikie hii ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadar Rasulullah ashhadu anna Aliya waliyullah ashhadu anna amira almu'minina hujjatullah mwisho hayya ala alkhair alamal katika lazima ikawa ni dini ya Shia katika adhana katika misikiti yao yote duniani kwa hali hiyo kisha anathibitisha bado katika daktari Shia Musa al-Musawi yuakidu ala hadha alhaqiqa at-tarikhiyya analeta msisitizo juu ya uhakika wa historia anna shahadata thalitha shahada ya tatu pia idafatu imeongezwa kusema ashhadu anna aliya waliyullah ila adhan salawat
ikawa katika adhana za swala zote tano dakhalat fil mujtami Shii, neno hili limeingia katika jamii ya Shia mundu an adkhala Shah Ismail as-Safawi, kuanzia alipokuja tu huyu kiongozi katika dola ya Safawia akaingiza katika shabu Iran, wakawa hivyo bihadi sayf fi tashayyu wadhālika, na hii ilikuwa ni katika karna ya 10 Hijiria, na hapo sasa Shia wakawa wamegeuka katika hali hiyo. Na hapo sasa tunapata neno la kumtaja Ali katika adhana, ilikuwa neno hili halikuwepo, bali hadhihi bid'atun safawiyya, bali hii ni bid'a ya Safawiyya, laysat sunnatan nabawiyya, wala si sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hali hiyo tunaona ashiyatu kulluhum ummatu mahdhura. Kwa utaona sasa mashia wote duniani ni umma Allah ambaye tayari amewadhalilisha, kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmuu, anasema yaqulu al-Rafidha, anazungumzia Rafidha, anasema ar-Rafidhatu ummatun mahdhura laysa laha aqlun sahih wala naqlun sarih wala dinu maqbul wala dunya mansura. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema Shia ni umma ambao umedhalika, watu hawa hawana laysa laha aqlun sahih, hawana akili sahihi, wala naqli sarih, wala hawana naqli, manake kila ambacho ni kuchukuliwa ambacho kiko wazi hawana, wala dinu maqbula, wala hawana dini yenye kukubaliwa, wala dunia mansura, wala hata dunia yao hawana dunia yenye walionusuriwa nayo. Wa hadha, na hili ndio jambo ambalo lipo. Na hapa utaona sasa ajabu juu ya jambo hili, na jambo hili Mtume alayhi salatu wasalam amelitolea. Wa hadha an-naw'i min al-bashar, aina hii ya watu ذكره النبي عليه الصلاه والسلام, Mtume ametaja katika hadithi katika Sahih Muslim. Kwa kauli Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya Udhaifa anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul turadu al-fitan ala al-qulub kal hasir 'udan 'udan fa ayu qalbin ushribaha nuqtat fihi nuqtat sawda وأي قلب أنكرها نقطة فيه نقطة بيضاء حتى تصير إلى قلبين، قلب أبيض مثل الصفا فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والقلب الآخر أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. Takuja kuifasiri hadithi katika hotuba inayokuja, nimalizie. Mtume alayhi salatu wasallam anasema katika hadithi alipokea Hudhaifa kwamba turadul fitanu ala alqulub, Allah ataleta fitna juu ya nyoyo. Fitna zitaletwa katika nyoyo kal hasiri audan. Hadithi imekuja fa ayu qalbin ushribaha, moyo wote utakayonyeshwa hiyo fitna kunawekwa nukta nyeusi katika moyo, na moyo wote utakayekataa kunawekwa nukta nyeupe, hatta tasira alqulub ila qalbayn, hapa paka itapatikana mioyo miwili, qalba abyad, moyo mweupe mithili safa fala tadhurruhu fitnatun, moyo huu mweupe hauwezi kudhurika na fitna yoyote maadama tisamawati wal ardh. Wal qalbu al-akhar qalbu aswad, na moyo mwingine ni moyo mweusi murbadan kalkuzi mujahiyan la yarif ma'rufan, moyo huu haujui wema wala yunkiru munkaran, wala hata kukataa munkar illa ma ushriba min hawa, isipokuwa yale matamanio yake. Hadithi tutakuja kuifasiri katika wiki inayokuja. Kwa hiyo hadithi ya Mtume imeelezea aina ya watu ambao kama Shia kwamba tayari moyo haujui wema tena wala haujui munkar. والحديث بقية. أقول قولي هذا وبالله التوفيق. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكفي أعدائك أعداء الدين، وأنا بالباقين وصالحات أعمالنا وأتم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله